Alhamdulillah, Rabbi Amin, salatu wa salamu ala Rasulillah, mabaadu. Leo tutaendelea katika darsa ya kuzungumzia majina matukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na jina tutakaloligusa leo ni jina Al-Fattahu. Al-Fattahu ni jina katika majina ya Mwenyezi Mungu ambalo ni jina la 19. Na ukizungumza 19 ni kalima tauhid kwa maana ya la ilaha ila Allah. Kalima tauhid ndio kifungo na ufunguzi wa Qur'an. Kwa hivyo jina hili Al-Fattahu Mwenyezi Mungu amelitaja katika aya nyingi. Miongoni mwa aya hizo ni pale aliposema Mwenyezi Mungu baada ya billahi minashaitani rajim, kul yajtamiu bainana rabbuna thumma yaftahu bainana bilhaqqi wa huwa al-Fattahu al-Alim. Yaftahu al-Fattahu wa huwa al-Fattahu al-Fattahu. Walau anna ahla al-qura amanu wattaqaw lafatahna al-Fattahu alayhim barakata min as-samai wal-ardhi inna fatahna laka fathan mubina al-Fattahu fathan fattahu. Kwa hivyo ni jina la Mwenyezi Mungu kwa maana mwenye kuleta ushindi, mwenye kufungua kilichofungwa, al-Fattahu. Kwa hivyo hili jina lina siri nyingi sana katika siri za Mwenyezi Mungu. Na ukumbuke jina hili, malaika mtumishi wa jina hili, khadimul ismu, ni malaika tamkhiailu. Tamkhiailu ndio malaika mtumishi wa jina hili Al-Fattahu. Na idadi halisi ya jina Al-Fattahu ni 489. Ndio jina Al-Fattahu. Al-Fattahu tunaambiwa kwa siri zake kwamba mwenye kutaja jina hili uqaiba salati al-fajr, baada ya salati al-fajr, kisha swali salati al-fajr ukalitaja jina hili Al-Fattahu 70 mara 70, alafu ukawa umechukua mikono yako ala sadrihi ukaweka juu ya kifua, basi Mwenyezi Mungu yasira amrohu bil fathi, atakufanyia wepesi kwa ufunguzi wa mambo yako. Kisha wanawiru kalbahu, atanawirisha moyo wa mtu mwenye kutaja jina hilo na kufanya hivyo, ataunawirisha moyo wake mtu huyo. Pia birafi'il hajati, Mwenyezi Mungu atamnyanyulia haja zake, kwa maana atakidhiwa yale anayoyahitaji kutoka kwa Mola wake. Na si hivyo tu, man akthara, na mwenye kufanya wingi wa kulitaja jina hili Fattahu, jina la Al-Fattahu, fataha Allahu lahu baba ila wajhatihi wa yaslihu lisalikina, kwa maana Mwenyezi Mungu atamfungulia milango ya mahitajio yake huyu mtu, au milango ya mafanikio kwa kutumia jina Al-Fattahu. Mwenyezi Mungu atamfungulia. Na dhakrahu yaftahu lahu asrarul ghuyubi, Mwenyezi Mungu atamfungulia na kumfanyia wepesi wa yale yaliyojificha, lakini kwa kutumia jina Al-Fattahu, ambapo uzani ni 489, ndio uzani wa jina Al-Fattahu. Na unapomaliza kulitaja jina hili Al-Fattahu, basi kikubwa utamwambia Mwenyezi Mungu bismillahirrahmanirrahim, ya Fattahu anta alladhi taftahu aqfalu suduri bimafatihi al-ghinaya al-azliya wa anta al-ghaniyu al-karimu wa anta al-mu'ti al-karimu ni'amika liman shita biyadi mafatihi al-khairati wal-kunuzi wa anta al-musakilu lisua'abi al-umuri wa biyadi kadaka'iku al-dari min nuri wal-ba'ithu ruhu al-jawadi ila dhamair sarair ashabi al-suduri wa naft tahu bi'inayatika kullu amri mughlaq wa ankashifu bi'amrika sirru kullu munqafal wa muqtaru as'aluka ya Fattahu as'aluka ya Fattahu as'aluka ya Fattahu kullu khair wa dafi'u kullu dhair wa anta ja'alni ladayka waqifan qabilan minka alayka
qabidhan fayudha alhayat alalamiyya walmanaih alsarmadiyya wa husnul intidhari lidhuhuri wa jawadi lutfika da'im tarqab alhusul kaba fadlika mustadim litutli' alwajdani athar karamatika waftah ala qalbi wa yassir li abwab alkashf walmashahidati wa ayyadni ala qabuli nur wajhika inda bastu khazain ma fi rahmatika wa maghfiratika ya qadim al-ihsan ya hannan ya mannan ya rabbal ya rabbal alamin. Kwa hiyo utakuwa umesoma maneno dua hiyo baada ya kuwa unamaliza uzani wa kumwita Mwenyezi Mungu kwa jina lake Al-Fattahu ay ya Fattahu kwa harfu ya nida. Kwa hiyo utakapokuwa umemwita Mwenyezi Mungu, basi inshallah Mwenyezi Mungu atakusahilishia malaika wake mtukufu tamkhia ilu na kuweza kukutumikia. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma anta al-fattahu ala al-ibadi bima tashau min maghaliki as-samaa limasaliki al-munqidh bisirri ismika al-fattahu nasir min shadidi sakhir li malaikatika tamkhia ilu. Mwenyezi Mungu anakusahilishia huyu malaika aweze kukutumikia, kukufungulia, kukupa yale unayohitaji kutoka kwa Mola wako. Kwa nini uteseke na Mwenyezi Mungu naye? Rejea kwa Mwenyezi Mungu ili iwe hitimisho la matatizo yako. Goba Mpakani, Dar es Salaam. Asalamu alaykum.